mambo ya siasa wenzangu wameongea hapa na nimemsikia sana nafikiri executive director wa UDA bwana Bore yeye amesema UDA hapa inaenda juu kabisa lakini mimi sijui kama UDA inaenda juu kile mimi najua ushuru ndio unaenda juu zaidi na hii ndio ilifanya majenzi wakajitokeza kweli si kweli sababu ninyi mlipata mimi na Uhuru tuliacha mafuta ikiwa 8% VAT kwa mafuta lita ilikuwa shilingi 159 lakini UDA walipoingia wakadouble VAT on fuel from 8% to 16% mafuta yenda juu haikwenda juu sio UDA yenda juu ni nini mafuta karo ya shule sasa university Mugabe amesema hapo walikuwa wanafunzi wote walikuwa wanalipa 15,000 sasa wazazi hawa walio hapa wanapata shida sana sababu hata mambo ya karo ya university imeenda juu haijaenda juu so wanapokuwa wanasema hivi imeenda juu ni karo ya shule hasa ya university hayo ndio mambo sisi tunasema Ingawa wenzetu wamekubali kuingia serikalini, wenzetu ODM. We respect their decision, but we do not agree with them. Katika demokrasia, lazima tuwe na upinzani. Biblia inasema ya kwamba the people perish for lack of knowledge. Lakini leo nataka niseme hapa Lugani, without a strong opposition, Without accountability, a nation can perish. Democracy can perish. Sisi tumesema, wenzetu ambao wameingia serikalini, wao waende wasaidie wenzao walio serikalini. Sisi tutaendelea kuwa katika upinzani, kuendelea kutetea wananchi, ukiwa na sera mbaya, lazima tupinge. Sawa sawa? Tunasikia wanataka kurudisha finance bill hiyo kwa mlango wa nyuma. Bwana Mugabe, I want to thank you sababu wewe ni wakati wa bunge mlisema no kwa finance bill. Ili ushuru usipande. Lakini wabunge wengi walisema yes. Watoto waliokufa mwaka huu zaidi ya 60 ni sababu ya sera mbaya bwana Bore ya UDA ambayo iliongeza ushuru mwaka jana na mwaka huu. Lazima tuwe na upinzani unaoweza kusema no kwa sera mbaya. Rais mstaafu Moi alikuwa anasema siasa mbaya, maisha mbaya. Lakini sera mbaya, maisha mbaya. I agree with Honorable Dr. Kibunguti, Honorable Senator Halali. Ya kwamba sio ya kwamba tukibadilisha serikali, lazima tubadilishe kila sera. If ile model ya university zamani was working, haikuwa lazima serikali hii ibadilishe. They are gambling the future of our children. Sababu this model imeleta shida. Vilevile kwa mambo ya CDF, bwana Chikati ameongea hapa. Na nataka nikubaliane na wale wanapendekeza to avoid the multiplicity and duplicity ya mambo ya bursary. Ni vyema ya kwamba hii yote irudishwe pamoja na watoto wa Kenya waweze kupata masomo ya bure vile nimesema kwa katiba yetu. Tuko pamoja. Hiyo unaunga mkono sababu sio favor from the state. Hii ni haki ya kibinadamu. Kwa kipengee cha 43 cha katiba yetu yasema ya kwamba Mkenya ana haki mtoto yeyote anayezaliwa Kenya kupata masomo, kupata elimu. Na hiyo itawezekana if we change these policies. Hayo nataka niseme siku ya leo na niseme asanteni kutupa nafasi tuje tuomboleze nanyi. Na tutarudi hapa tena tuwatembelee. Mlimwelewa baada ya ndeko.